Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kujumuika hapa kwa lengo la kumsikiza Sheikh wetu, na bila shaka tumefikia ukingoni kwa yote ambayo tumesikia, bila shaka yenye faida kubwa sana. Allah atupe taufiki kwa kuyatumia kwa kuwa ni mazuri, lakini pia atulipe kwa ujio wetu, sababu kuna watu wametoka sehemu za mbalimbali hapa na wakaacha shughuli zao, tena kuna wengine labda walikuwa na saumu, lakini kwa sababu ya mapenzi yao na da'wa na mapenzi yao kwa kusikiza mawaidha na kujua dini yao, bila shaka wameweza kufika na wakavumilia mpaka muda huu. Kwa yote hayo bila shaka ni shukrani kwenyu, lakini pia tuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe zaidi kwa yale ambayo mnastahili. Ndugu zangu Waislamu, nadhani sina muda wa kusema kuwa tena nitaweka taaliki yoyote kwa yale ambayo yamesemwa na Sheikh wetu, ingawa hii ni elimu ambayo baadhi yetu tunaweza tukaiona kuwa mbona mengi hatutaelewa, kwa sababu ni elimu ngumu. Katika ilmu ambazo ni moja katika elimu ngumu zaidi ni ilmu al-ilal, ilmu al-ilal, al-jarh wa ta'dil. Mlango wa ilal mlango mgumu zaidi, mpaka hata baadhi ya maulama wamefananisha elimu hii wale wanavyuoni wake, sababu ni wachache kisoma wale wanavyuoni ambao huwa wana elimu hii ya al-ilal ni wachache sana, lakini wanafananishwa na wale wenye kufanya kazi ya dhahabu na fedha, sarifa, kiasi cha kuwa naweza mtu ama hata wenye kufanya kazi ya pesa hizi, mtu anaweza kashika pesa hivi kwa sababu uzoefu wake akwambie pesa si sawa hivi, hii ni fake, na kashika hivi akaona hii iko sawa, wewe mwenyewe ukishika honi tofauti. Sasa ndio elimu hii iko hivi. Lakini sasa pamoja na hivyo ni elimu ambayo mbali na mwenye elimu hiyo lazima amefika kiwango kikubwa zaidi cha elimu katika masala ya hadithi, lakini pia ni elimu ambayo inataka uzoefu mkubwa zaidi kama alivyotuambia Sheikh katika darasa yake, na uzoefu unatokamana na kuwa mtu amekuwa ni mtu mzima kwa kufanya kazi hii kwa muda mrefu, na kwa hivyo anapewa heshima mbali na elimu, lakini pia na uzoefu. Kwa hivyo hii ndio sababu sisi huwa mara nyingi tunapenda kuweka durusi kwa kufundisha vitabu, kwa sababu ya kuwa ili tuweze kufungamanisha wale wanaotusikiza na wale waliotunga vitabu hivyo ambao ndio mashekhi. Mimi nakumbuka hivi majuzi kuna mmoja katika misikiti ambazo da'wa inafanywa katika misikiti hizo, da'wa salafia, kwa mmoja katika tulabul ilm akawa anafundisha kitabu cha Sheikh Fauzani. Sasa katika kila sehemu anataja, amesema Sheikh Fauzan, amesema Sheikh Fauzan. Hasa baadhi ya maamuma wasioelewa wakasema sasa mambo gani haya? Sisi tunajua tutaambiwa qala Allah qala Rasul, kila saa qala Fauzan. Sasa mbona hivyo tena? Lakini ni kwa sababu ya kutoelewa. Hili swali limekuja kuulizwa mimi mwenyewe, ya kuwa Sheikh, mbona huko tusikia tu kuwa Sheikh fulani, alafu kisha sisi tunatarajia tuambiwe Allah na mtume, kisha huyo Sheikh tena si katika wale mashekha ambao nyinyi mnasema kuwa nyinyi masalafi watu usia tufate mashekha wa zamani, ni mashekha wa kisasa. Sasa kidogo kuna confusion hapo kwa sababu ya mtu kutoelewa. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunapoeleza kuwa hii da'wa imesimama kwa msingi wa alkitabu wa sunna, tunasema kuwa hiyo haitoshi, sababu kila Muislamu anasema kuwa yeye anafuata kitabu na sunna. Kwa ndio sababu tunaweka kipengele cha nini, ala fahmi salafi as-salih. Lazima pia tuelewe kitabu na sunna kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia, wakiwa mwanzo wao ni maswahaba, kisha watakaofuatia. Sasa hiyo channel haikatiki, ni kuanzia maswahaba kisha wanapokezana hiyo elimu mpaka sasa. Sasa kwa sababu ya kuwa maamuma si rahisi ukimtajia mashekhe wa zamani uelewa kuwa shekhe huyo ni nani, na pia na katika mashekhe wapi. Ndio sababu mara nyingi tunataja mashekhe wa sasa.
Lakini pia mashekhe sasa tunawataja kwa sababu ya kwa vitabu vyao wamevitunga kwa urahisi, wamerahisisha zaidi kuelewa yale maneno ambayo labda angekuwa ni magumu kuyaelewa yaliyosemwa na maulama wa zamani. Hiyo ndio sababu, wala si eti hao wanasema mambo kutoka kwenye kichwa vyao, la, bali wananukuu akwali za maulama wa zamani kisha wanarahisisha. Mfano kama kitabu cha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah Fatwa al-Hamawiyya, ni kitabu ambacho ukisoma ile matini yake hautaelewa licha ya kuwa ni tauhid, lakini mambo mengi yatakupita bila kuelewa. Sheikh Uthaymeen akachukua kitabu hicho akakitunga, lakini akakifanyia wepesi maneno ambayo ni magumu kuelewa, sehemu ambazo kuna ibara ngumu anazirahisisha na zingine anazifafanua, ndio sasa inakuwa ni wepesi kuelewa. Sasa unapofundisha ile Fatwa Hamawiyya ambayo imefanyiwa sharhi na Sheikh Uthaymeen, utamtaja Sheikh Uthaymeen, ingawa asili yake nani? Ni Sheikh Ibn Taymiyyah. Na Ibn Taymiyyah pia vitabu vyake alivyotunga pia amevitunga kwa staili hiyo hiyo ya kuwa amenukuu na akarahisisha maneno ya waliomtangulia katika maulama wa zamani. Hasa ndio hivyo. Kwa nukta muhimu ni kuwa ni kufungamanisha dawa yetu na mashekh wa dawa hii ambao ni asalafu salih kuanzia zamani mpaka leo. Ama kuhusu kipengele cha al-ilal, kama nilivyowaambia, ni kipengele ambacho ni kigumu zaidi, ni elimu ngumu ya kujua huyu ni majruh na amefanywa jarhi kwa sababu fulani, na hiyo jarhi inafaa na anayefaa kumfanyia jarhi nani, ni masala ambayo ni mazito zaidi. Na ndio sababu nikasema kuwa sitazungumzia zaidi jambo hili, kwa sababu ya kuwa wengi labda huenda jambo hili si rahisi kuelewa kwao. Lakini pamoja na hivyo, sasa kwa vile si rahisi kuelewa, ndio sababu sisi tunawafanyia wepesi ya kuwa sheikh fulani amesema katika mashekh ambao ni wa sasa, na mnawakubali na kisha mnawaelewa, na kisha ni mashekh ambao wanakubalika kuwa ndio mashekh wa kuchukua mwongozo kwao katika da'wa hii ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa nadhani sitakuwa na marefu ya kuongea isipokuwa hayo. Na nukta ambayo shekh wetu pia amezungumzia ni nukta ya heshima. Hii ni moja katika nukta ambazo zimewafelisha ndugu zetu katika dawa hii ambao ni maduatu wenzetu na hata tulabu la ilmu, heshima kwa maulama. Na nadhani alipokuwa anazungumzia Sheikh Yahya al-Hajuri akasema kwa miongoni mwa makosa ambayo aliingia ndani ni ukosefu wa heshima kwa mashekh wenzake na hata kwa mashekh wake ambao wanamzidi, jambo ambalo kwa hakika linafanya mpaka kutokee mzozo katika safu ya da'wa salafia, jambo ambalo hatutegemei liwe katika sisi na pia litokee katika wanafunzi wetu. Kwa tumombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe malipo anastahili shekh wetu aliyokuja kutolea hapa muhadhara mzuri zaidi, na Allah amregeshe salama kwao nyumbani huko Tanzania, lakini pia Allah kimjalia siku nyingine kia akatutembelea, atuweze kututembelea hapa na kutupa yale ambayo yatakuwa ni faida kwa dini yetu. Na tumombe Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo tumeyasikia yawe ni mema na atujalie tuweze kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.